kama ule mswada ambao uliweza kuleta vurugu sana katika nchi yetu ya Kenya, ule mswada wa fedha wa 2024 ama finance bill of 2024. Ukweli ni kwamba maswala yote ambao wananchi walisema hayayataki, kamati hii iliweza kuyatoa kwa ripoti yetu. Walisema hawataki tax kwa magari, haikuwa pale, tuliweza kuitoa. Wakasema hawataki kodi kwa mkate, haikuwa pale, iliweza kutolewa. Wakasema hawataki kodi kwa diapers na nini, wakasema hata kama ni imported ama nini, itolewe. Na katika ripoti ambayo tulipitisha katika bunge, na katika vile vipengele vilivyopitishwa kwa ile third ni katika bunge, hayo maswala yote ambayo yaliweza kuwekera wa Kenya, yote yalikuwa yametolewa. Kwa hivyo, si ukweli kwamba hatusikizi maswala. Ukiangalia kama maswala, bills ambazo zimekuja kama hiyo, vile ilikuja kutoka kwa executive, na vile ambavyo sisi tuliweza kuiposesa katika bunge, ni sheria mbili tofauti. Kwa sababu ya swala yote ambayo kabisa yalikuwa yanawakera wa Kenya, tuliweza kuyatoa katika ripoti yetu na katika ile tulipitisha katika bunge ile ambayo ikienda ikakataliwa na mheshimiwa.